Hebu basi tukaribishe wageni ambao watatusaidia. Tupo pia hapa na wanafunzi kutoka chuo cha Time. Asante sana. Naitwa Devota Victor Mwachanga. Tunapozungumzia mada yetu ya leo ambayo inasema ongezeko la ajali barabarani, je, ni tatizo ni usimamizi mbovu au ni uzembe wa madereva? Kwa upande wangu mimi, kwa jinsi ninavyoona, ni kwamba swala hili la usimamizi mbovu na uzembe wa madereva yote kwa pamoja yanashirikiana. Lakini zaidi nizungumzie swala la madereva. Tunapozungumzia uzembe wa madereva, tunamtaka kwanza tumtathmini huyu dereva ni mtu wa hali gani. Madereva wengi ambao tulionao sasa, bila kuzingatia kwamba dhamana ya kubeba watu ni dhamana kubwa sana. Unajua kubeba roho za watu ni kitu ambacho si cha kawaida tu hivi hivi. Ni kitu cha hali ya juu sana. Lakini bila kulijali hilo, unakuta kijana kutokana labda na hali ya maisha au tu vile ambavyo inakuwa kwa maisha ya kawaida, anakwenda labda gereji ya kichochoroni ambaye gereji hiyo inashughulika na panel beating. Lakini anapokuwa kule kwa kazi yake hiyo, anajua kurudisha gari nyuma, kupeleka mbele, kuingiza getini na kadhalika. Basi akishatoka pale tayari anaitwa dereva. Atafanya mchakato, ataweza kupata leseni. Na akishapata leseni, anaanza moja kwa moja kuingia barabarani na kuendesha gari na kubeba abiria. Sasa tuangalie hapa. Tunapozungumzia kwamba ni uzembe wa madereva, kwa hali fulani upo. Kwa sababu dereva wa hali hii moja kwa moja hawezi kujua sheria za barabarani. Kwa hali yoyote ile lazima atavunja sheria tu, hiyo atake asitake. Kwa sababu anachokifanya pale si kwamba anakifanya kwa ujuzi kutoka moyoni na akilini, bali anafanya kazi kwa uzoefu.